Have you ever tried your friends? Ndio ujue ni marafiki wa 30 ama ni marafiki tu kwa sababu mmepatana tu hapa. So, can your friend help you? Sami nimekaa tu hivi nikaamua wacha ni try one of my friends. Nijue hali ikoje. Nakumbuka najua amelipwa jana. Kuna mahali tulikuwa na nikaona akipewa kitita cha pesa. Wacha tusikie. Man, Steve, waezi niangusha. Mara hiyo hiyo. Kwa nika ingi tena. Ah, ndio hiyo. Hey, Steve-o. Yes, baba. Bazenga, uko fiti? Niko best, baba, ni aje? Niko chonjo. Nice, kumingi, mentupa. Sana. Oli, wakna ukamua mabwenda bakijua mayo. Hey, manzio, sisemu hivyo, nando mimi sasa ndo unataka kukutuanisha mbaya. Sema dole. Manzio, jo bro, nilikuwa naomba. Kau neza niokorea, tuna ka 30 K2. Katati kitu, alafu nda kurudishia next year. Yeah. Next year iko mbali bro. Najua ni miezi tu mbili tumebaki. Lakini baba huku nje wenzenu iko kumu, uko jua mawe baba. Uko jua mawe ni mbaya sana. Pia unatafuta pesa? Natafuta pesa vibaya sana. Nyinyi wote tu mnatafuta pesa, kila mtu napigia tu natafuta pesa. Kwani pesa mnatafutanga kwani nani alipoteza? Hata sijui. Wale sina hata info, hata sina info hata kidogo. Uko karibu najua? My friend is all. Hey, wacha tu. Na bado hujui? God have mercy upon us. Najua tu. Aya, poa. Nitajua. Ukizipata basi utaniambia. Hata kuna kadili kama kuivana. Ndio naomba kiwana tu hivi tu. Nakuchezea. Ni sawa tu. Wewe unamwanga tu mtu wa madeli zikivana. Lakini lakini ni sawa. Najua nilipo jana. Nilikuona ni sawa. Nilikuwa nilipo jana. Ni sawa. Nilikuwa nataka kujua tu kama unaweza nitumia. Unaweza ni save tu. Hata sina shida. By the way, hiyo 30k naweza kukopesha na hata unirudishie after 2 years. So Mwanze, ukilipwa bana, usiringe na pesa. Sawa, ukilipwa bana, ni makaratasi tu. Hata si yangu yo pesa. We cheki, kula yo pesa. Ni kule yo pesa? Yeah. Nita ikule tu sahi. Asante. Karibu. Nona, hivi unajuanga marafiki. Marafiki, wa 30. Huu ni rafiki nimempigia, anitumie 30, nijue kama yeye ni rafiki wa 30, na alilipwa jana. Naona sasa ameninyima, ameonanisha bado anatafuta pesa. Aki pesa wewe nikikupata.